Msiebe wadi yaliwa moibo igoromo deputy minority leader ase bunge ya county ya nyamira mwesikenya mbega gisesa ni ganya rekoba gako elesira wa na inchi baga chuba uwebo kwenyore municipality ya Keroka na boigo igoro ya machi ya nyangoli amo nemiro bilio ya serikali wachia ase chuskuru roboti oregani goro nyara kawaru kwa ligani wa amo nomolikito Felix Nyakundi tulishikiriana na mheshimiwa Obwaya, mheshimiwa Nyameino na mheshimiwa Minda kutoka ipande nyingine ya Magombo tukarente municipality ya Keroka. Hiyo municipality wakati imekuja itatusaidia na headquarter hiyo municipality ni Rigoma. Tumeongea na gavana wetu Amos Nyaribo, tukaongea na mheshimiwa wenu na mheshimiwa wengine na tumekubaliana hivi. Na yabaikoro kunga Keroka municipality engaki tokocha kodika chikasi. Ngarigo mwagwa duge konya warababere na kachibanyo warabarenga teako babia higo ndio to distribute iyo municipality itusaidie. Hapa chini tuko na maji ya Nyangori, maji ya Nyangori karuete kachiba ward akonyewe ukeroka teako babuya tukwa tano national government ama chairane nabanto wakachiba baya nyole iyo maji irudi tushirikiane na national government so that kama resource inatoka Gachuba ward inapita Rigoma inaenda Kisi county na kwingine, ni muhimu tushirikiane, tukakuja kwa national government tushirikiane ili hiyo maji irudi. Manganite dustbin ambazo zina mogote vigu muruchi dustbin osomo wakane school fees taribo, lakini sisi kama county government ya Nyamira ambayo pia mimi nakaa kwa budget hii mwaka ambao tumeanza saa hii ndio wate plan yo 40 sechi skuru Jones chi dustbin ne chi tangi chia mate chitanzia some schools na li chira wakone ochimotu.